kukupa mimi naiita, yani mtu kukupa nafasi kama collab, maana yake anajua wewe ndani una kitu. Yani mimi siwezi kukupa kwenye kazi yangu kazi ikiwa sijui wewe unajua kufanya kazi. Ni kweli kabisa. Heshima kubwa. Hii kwako unaichukulia vipi na unahisi ni nini ambacho kimetokea mule ndani kwenye ngoma baada ya kuifanya kazi? Kwa mtu anaenda kuisikiliza ndani, I expect kitu gani na kutana nacho mule ndani? Of course niweze kusema sababu jamaa ameshaniamini na kunipa collab sio kitu kirahisi. Okay. Mtu ameshaona kwamba jamaa ana kitu fulani. Kwa hiyo akaamua nipe collab. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru pia. Pia ame appreciate uwezo ambao uko nao. Ni jambo pia la kushukuru. Kwa hiyo cha msingi nadhani mashabiki wategemee vitu vizuri zaidi zaidi ya hiki ambacho tunaenda kutamanisha leo. Yeah. Yaani ni ngoma kali sana. Unadhani kuna utofauti na track hizi ambazo zinatoka sasa hizi ambazo upo kwenye hii ngoma ya Niwewe? Utofauti. Yaani tofauti hizo zifanye before instead. Mimi kwa maana ya namna ambavyo mmeifanya hii kazi. Yaani utofauti na track hizi ambazo tunazisikia not ya kwako. Okay. Yaani kwenye industry, yamaanisha kwenye kiwanda cha muziki. Kuna ngoma zinatoka tunazisikia. Unadhani utofauti ambao upo kwenye hii ngoma ya Niwewe, kuna tofauti gani ambapo tunajaribu kumtengeneza yule anaenda kutusikiliza haisi, yaani kuna kitu kipya anataka kukipata kwenye hii track hizi? Utofauti kwenye hii ngoma upo. Yeah. Kwanza kuanzia production yenyewe alafu pia aina ya muziki. Unajua kwa sasa hizi ni muziki ambao umetrend sana jamii pia. Sikao naelewa. Kwa hiyo muziki tuliowaletea ni muziki ambao yaani tuseme muziki wa kisingeli. Lakini pia unahusiana na mapenzi. Alafu tena ndio msimu tena wa Maravida kama unavyojua kwa Valentine. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana, ni muziki wa kisingeli, alafu pia ni muziki ambao unazungumzia mapenzi, alafu pia ni muziki ambao upo tofauti na trending ambayo inaenda sasa hivi ambayo ni mpya mapya. Yeah. Singeli ndio tumeamua kuruka nalo. Na nakwambia kwamba ni moja kati ya muziki ambao una love ndani yake. Yeah, una love ndani yake. Lakini tunajua kuna singeli za mapenzi zipo. Sure. Lakini hii ni moja kati ya singeli ambayo tunaamini kuna mapenzi aliyo takiwa kwenye msimu wenyewe. Kuna jambo zito hapo. Tunalenga mule mule. Tukae vizuri. Sure. Utaratibu wetu ni ule ule. Tukishaisikiliza ngoma tutapata comment kutoka kwa watu wetu mtaani, si ndio? Sure. Bro, anatukumbusha namba ambazo ndugu zetu inabidi wa link hapo. Au vipi? Namba ya simu ni 0676220022, 0676220022. Andika comment yako hapo, then sisi tutapita. Tuambie tu kwamba baada ya kusikiza ngoma, ngoma umepokeaje? Washikaji wameua au mashikaji wamefanyaje? Wamepuyanga. Ninapenda tu kusema ukweli tu kwamba muziki mzuri unategemea sikio zuri la muziki. Baada ya kusikia ngoma, wewe ndio ambaye unaamua kwamba mshikaji kaua au mshikaji kapuyanga. Oh yes. Itakuwa safi kama tukapata nafasi kwa heshima na taazima kwenda kuisikiliza for the first time ngoma ya Kali Mavecy, ambayo hii ngoma amemshirikisha mchizi anaitwa Rainmaker. Na wakati huo huo tutarudi mara baada ya kuisikiliza kujadili kwa pamoja, je, kilichofanyika ni kipi? Na wakati huo tutarudi pia kupiga story nyingine nyingi tu na wanetu hapa ndani, kwa maana ya kuendelea kulisukuma gurudumu letu la muziki wa nyanda za juu kusini na kupush vipaji vinavyofanya kweli, hususa burudani, lakini moja kwa moja vipaji vya muziki ambavyo ndani yake vina unyama mwingi sana. Au vipi bana? Kabisa. Kwenye exclusive music Rainmaker. Mama, can you pay your show?
Zumbusha kiuno mama ni mwagize do. Minapata kiwewe mama kinipa vinono. Kubelidika joto, ulipo niripo. Kubelidika joto, ulipo niripo. Nikipita vichochoro mama na kumbuga godoro. Unanipa vya moto moto hunipiki boro. Nikipata matatizo mama unetiaga moyo. Siona kasoro sura shepu mpaka moyo. Niwewe mama niwewe. Nilikotoka mbali sana na wewe. Niwewe mama niwewe. Nikipata kidogo tule tulale. Leo naleta mvua na waloweka. Paka ngomu na vua iwe nmeka. Leo naleta mvua na waloweka. Paka vua vua vua. Twende vua vua vua. Vua vua vua. Twende shima vua. Mwendo bendera, peperusha mashati. Mwendo bendera, peperusha mashati. Mwendo bendera. Ndiyo. Mosh. Unaisikiliza ni wewe mdogo wangu. Umeelewa kwamba tunapomzungumzia kale mavesi hapo tutakuwa tunaelewana, kuna melody flani mimi nimeipata kwa kale mavesi. Big time kale mavesi. Na mimi nipige naye story hapa. Na ana deserve pia. Eh bwana kale mavesi bwana hili hapo. Ehe. Ni wewe. We mama ni wewe. Ni wewe mama ni wewe. Ewana noma sonoma. Noma sana hiyo, noma kabisa. Eh, anaitwa Kali Mavesi, yuko live kupitia 106.5 Big Star FM Radio, yuko pamoja na Rainmaker. Line hii nataka tujue yuko kwa kati gani kwenye kuiandika. Ni wewe. Ilikuwaje mzee wangu? Da, nao insha. Yaani hapo. Hapo kuna mtoto nimempata, kwa hiyo mpaka nikafikia kuandika hiyo mitali yani. Ndio hivyo ni kuna mtana ambao nimeelewa. Yaani kuna mtoto mzuri ambao nimempata sema navuta picha mzee wetu yuko anaandika mstari. Naona alikuwa anaandika ukiwa na furaha sana. Yaani sana. Au kuandikia kitandani kweli? Ukajikuta tu unachukua daftari na mambo hii. Ni bwana aliwe bwana. Mimi hata nichore mstari. Noma. Eh, ilikuwaje hiyo? Noma kweli. Bana ukisikia credit ya mtu anakuambia umefanya kazi nzuri unajisikieje? Yaani na enjoy. Yaani kweli na enjoy. Mtu akikwambia unafanya vizuri. Bana mimi kwangu nimepokea ngoma yenu ya singeli, napenda kwa sababu ni muziki wa asili yetu. Sure. Eh kama wa Tanzania inabidi kuna muda tunajivunia cha kwetu. Kwa hiyo tumefanya cha kwetu na tumefanya kazi nzuri. Naamini huko mtaani waliotusikia wamesikia, wao pia watakuwa na yafua ya kusema. Lakini wakati huo huo una lolote labda la kuambia watu wetu mara baada ya wao sasa kuisikiliza ngoma yako? Hii ni ya kwako sasa. Wameisikiliza. Una lipi la kuambia? Ah, wazidi kufuatilia tu Kali Mavesi. Maana wao bila wao mimi sifiki mbali. Wao bila wewe. Wao bila wao. Yaani wao bila mimi. Nakuelewa. Hamna mziki. Hamna mziki. Ila inabidi wao watu support sisi. Wao lazima support. Na goma ndio hilo hapo linasikika sana. Linasikika. Wao wali request sana. Kadri waweza. Ili mchongo upige. Na goma linachezeka kabisa. Ah, linachezeka. Noma. Before zani nyuma kwanza kuna nyuma kuna ngoma ambayo nilifanya. Yaani kuambia niseme kwa mbele hapa singeria. Nimeua hakuna yani hakuna msanii ambaye amepiga singeli ikakimbiza hapo. Nimemsikia mimi. Sio kama yeye nimemsikia. Mimi nimemsikia. Nimemsikia. Nimemsikia na kwa mbali. Wewe umemsikia. Arudie leo. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 8. Hapo ni kwamba ulikuwa unasema kwambie yani songee mic kidogo.
wa Mbeya yani wanaoimba nyimbo za samani samani samani. Mimi ningependa tuseme mimi kali mavesi wa Mbeya kwanza hata uanze kwa kunukuu. Okay sawa, okay, tunamnukuu kali mavesi muda huu jamani. Eh, kali mavesi ulikuwa unasema? Yani mimi binafsi kali mavesi kali mavesi wanaonisikiliza huko yani kwa Mbeya yani nyimbo za singeli kachukua nafasi ya kwanza kwa sababu kwanza hii nyimbo yanaumiza imechukua nafasi ya kwanza sana yani yani viewers yani kwa sasa hivi ipo 40 sasa hivi yani kwa una enjoy yani ina muda gani ina miezi mitatu hivi 40k au 40k na kwa maana hiyo it means kwamba wewe ni mmoja kati ya watu kwani kwa yani wote wa singeli wa Mbeya nimewakalisha chini unaaminishaje sasa kuna mtu kuna mtu anakusikiliza. Kuna mtu anakusikiliza na anasema kwamba ni mfalme. Anaitwa mfalme. Anaitwa anajiita. Anajiita mfalme wa singeli. Mbeya. Mfalme wa singeli Mbeya. Hebu angalia na viewers ngapi? Mm. Viewers ngapi? Anaweza kama mfalme wa Mbeya lakini viewers akana 500 sio yake nani 500? Yeah, viewers ana 500 viewers. Tumechukua. Sasa mimi na yani ndani ya miezi mitatu na 40k. Mwambia msintanie. Yaani wasintanie kabisa. Sio level zao. Sio level zao. Ni kwamba leo tarehe 8 mwezi wa pili tumechukua hii audio au rekodi hii. Pindi atakapokuja mfalme tutampitisha asikilizie. Asikilize. Nadhani mfalme anatusikiza pia mpaka muda huu. Taarifa nazo. Sio nyama mwingi sana. Naamini taarifa. Na sio huyo tu wako wengi. Taarifa zimewafikia. Bwana mimi niseme ongea kwa kitu kizuri. Muda wetu sio rafiki sana. Tupita pia na Ren makeup tukamilisha. Najua Ren makeup ana track kadhaa. Sijui leo labda Ren makeup kwenye hizi ambazo tuko nazo ungetamani ipi isikike hapa. Hapo chagua yoyote ambayo tutaona sisi tunamalizana nayo au vipi? Unadhani una lipi la mwisho la kuambia watu wetu? Cha msingi waendelee kumsupport, Kalimavesi. Waendelee kumsupport Rainmaker au sio bana, pia waendelee kufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook natumia Rainmaker TZ, Instagram natumia Rainmaker TZ, YouTube natumia Rainmaker TV. Kwa hiyo wakitaka kupata hiyo ngoma waende YouTube waandike Kalimavesi featuring Rainmaker Niwewe. Wataitazama hiyo ngoma pia na zingine hizo kama yenyewe imemshikisha Elementary. Waende tu YouTube waandike Rainmaker featuring Elementary Takeover. Wataiona ngoma. Ngoma ni kali sana. Walitazame pia watupe support vijana. Inakuwa fresh, itakuwa mzuka sana. Tunapanga wote wa kurelease labda video. Video tayari. Kwa maana ya hii ngoma. Hii ni wewe tayari na video. Ah, kwa ngoma zako yani. Video tayari. Zote. Kasoro ya Elementary bado. Ile zingine. Hapo tutakufikia hapo. Ni nini kinakwamisha? Asun. Labda siri lazima simu siku hii. Unajua unakuta naye yuko na mishemishi nyingi. Unapiga zinaita? Zinaita. Na zinapokelewa? Zinapokelewa. Na jibu lake? Inajibiwa fresh. Ni wewe tu kumbe. Sio ni mimi. Yaani au ni vipi? Unajua kujibiwa. Kujibiwa kuko hivi. Hala akakujibu. Okay, tunafanya kazi. Lazima mtafanya mikakati. Mikakati lazima uwe na mikakati of course. Mikakati mtafuata sawa. Na ye, hiyo time unayotaka kufanya kazi, ye yuko wapi? Sure. Yaani ipo mazingira gani? Pengine nipo Mbeya, ndio. Nipo Mbeya, yeye yupo Mbeya. Hatuwezi kufanya project. Yaani kufanya project inabidi aje au mimi nimfuate alipo. Kwa wale watu wanaosema labda huenda jamaa anatuzimia data sasa hizi baada ya collab ni waongo. Sijajua kwa wengine lakini kwa mimi hajanizimia data. Hawezi kutuzimia data. Hajanizimia data. Na hana hiyo tabia. Na hana hiyo tabia. Na hiyo tabia. Kwangu yani kwangu hana hiyo. Status zako ana view vizuri tu. Na kuna muda anaoga na kana reply ukifanya kazi nzuri ndio kazi nzuri. Kama umezingua anakuambia hapa dogo umezingua ongeza 1 2 3. Na ukimuuliza ukimgusia kusasa wa neno la video huwa anakujibu tunafanya. Tunafanya. Ni muda tu. Muda tuongee. Ukifika. Muda ukifika. Ile imekaa mzee wangu. Sio sana. Wanakuambia sasa hizi bwana ili tuende vizuri kuna vitu tupige kote. Tupige audio na video. Ili ndo tuende vizuri. Tupige na chupa na Elementary. Tuta click sana. Soon. Tutafanya jambo letu. Mtegemee mambo mazuri. Hamna kinachoshindikana. Instagram yetu tunapatikana kama Rainmaker TZ. Rainmaker TZ. Ni R A I N space M A K E R T Z. TZ. Big time. Itakuwa unyonge kama mimi nitaondoka bila kuongea na jamaa Yesheka. Misaeleke. Yaani wewe sasa huyu sasa huyu ndio yupo kwenye kundi langu naitwa Mbeya Monsters. Mbeya Monsters. Noma.
Ah, na hisi kwa sababu mambo tunayatengeneza chini ya tengeneza. Ila tukija mtaona ukubwa ambao upo. Kwa muda usiku sasa. Itachukua muda gani? Soon tu. Muda wote kutoka sasa. Mwaka huu tunaanza kufumua msanii. Ah, siambi. Unaimba muziki gani? Mimi naimba muziki wa wote, yani ile na sana R&B sana. Ah, tupige kapela moja, tunazima beat hapa. Tuwaonyeshe kwanza hapa mwaletu. Jina lake atakuja kutuambia kwanza. Tunaonyesha unyama afu jina baadaye. Oh baby, tufunge ndoa. Bibi alosiwe, mibwana alosi. Leo ni leo mama, lazima ndoto yetu itimie. Mina kupenda sana, mayowewa. Nimeandika wimbo, nime nikusifie wewe. Yani vile ulivyo, babe unanikosha. Tukipendana yani kwa ufimbo. Inatosha baba. Awajuni fine, kutoka fine. Na sasa, wewe. Inatosha mzo wangu, unajua nini? Yeah. Locho, oh, yeah. Mimi na wewe kwa pamoja. Mm-hmm. Tunavunja kauli. Kwamba. Tulioianza mara ya kwanza. Kwamba. Kumuita ni director. Amina chakichini. Huyo ni msanii. Huyo ni msanii. Wala we, msanii yetu. Umeiva. Uko vizuri baza ongela. Unapita nani sasa? Sante. Kwa majina nitwa Kenja Boy. Kenja Boy. Kenja Boy. Nini una track zako tayari ukishazifanya? Track zipo ila video tunabado hujafanya. Ah okay, unataka kufanya unataka kuziacha kwa pamoja video pamoja na yeah. Now smart move. Mm. Ah kuna track nyingine kama unataka nenda into tell me. Ipo mtandaoni ina cover lake. Oh yeah, ina cover lake tu mtandaoni. Na ila nadhani mwezi wa 3 tutakuwa tunafanya video. Tupata time yetu pia je tuzungumze mwanangu. Umesikiliza ngoma za ndugu zako? Yeah. Eh zote naamini umeremeka ya ndugu yetu hapa Kali Mavecy. Unadhani ni nini ambacho kwa unapenda kuzungumza watu wako na watu wenu wanaowasikiliza huko ungehitaji wakifahamu? Ah. Yaani kwa upande wa Remeka. Remeka ngoma yake ni kali. Ngoma ni kali sana, yani kali sana, yani sema tu yani support. Support ya muziki wa Mbeya hapa ni changamoto sana hapa yani. Yaani kuna watu wanaimba kweli, yani kumsikia mtu sema jamaa vipi huyu? Kwani kwa bado hapa? Umeona? Yaani wimbo wanaimba sana jamaa. Huyu jamaa huyu yani hatari. Huyu tuje kwa Kali Mavecy. Mavecy naye ni mbaya sana sasa hivi kwa singeli. Na maana kwenda akuwa nimba muziki wa bongo flavor wa kawaida. Akabadilika. Sasa ameingia kwa singeli. Sasa huko singeli sasa anapokuja. Tunasema amevuruga. Anakuja anakwambia ana moto. Kwako muziki wako? Haya, umwazungumzie sasa tujizungumzie sasa. Ah, hiyo pango jipange. Wala we. Wajipange. Wewe unajua wajipange. Wewe hiyo sio hapo. Taarifa ndio hiyo. Wajipange. Taarifa kamili hapa. Hawa nabisha. Sema mpambano si utakuepo kwenye kundi utaona uwezo wake uko vipi. Sema nitatamani. Aliya msimu moja nije niitenge. Kama jambo letu likitimia. Alafu pia ni sisi kesho kuna tu hapa. Ah, lakini tuna jambo letu hapo katikati. Sure. Tutajua. Tusawali siku moja tufanye kitu hapa. Yeah, Mungu akipenda, ikitupendeza pia. Mungu atapenda. Yeah, tutafanya jambo letu. Hausi. Before mjaondoka anasema asiyependa kulazimisha sauti ambayo jamaa nayo ni ya uimbaji kabisa. Habani anajua nini anakifanya. Na Mr. Director. Bwana wewe. Wenzako tunazo. Jamani ongera kwa kazi nzuri, anamaanisha ngoma ya pamoja iliyofanya ndugu zetu hapa. Au vipi? Na jamani mnajua fanyeni muziki kazeni sana mtafika mbali. Au vipi? Wana hiyo ngoma ni kali kweli kweli. Tumalize jamani muda sio rafiki. Instagram unakupata kejaboytz. Kejaboytz. Yeah. Tulizana Instagram yake brother. Kali Mavecy. Kali Mavecy Instagram. Yeah. Bana tumfollow hivyo. Kali Mavecy Instagram Kenja. Kejaboytz. Kejaboytz. Sema ni unyonge sana bila kuachia namba. Yaani ni unyonge sana. Yeah. Muda. Namba ni muhimu hakika, namba ni muhimu. Haya ndio utaje namba yako brother. Oh, tuona ni baada hapo. Kali Mavecy mzee wa vunja bei au mzee wa kujela au sile bwana. Hivyo namba yangu ni 0754 58 17 88 mshoni. Tuirudie. 0754 58 17 17 17 alafu 88 58. Kuna nyingine tena ya Harutel.
06 06 24 24 25 125 125 121. Bwana, sisi tunapita hivyo. Asante kwa wote walioshiriki kusikiliza Big FM Radio. Mimi nitoka Kaizer Bad Number. Asante DJ King, asante Dr. JR Junior. Tunachapa leting time hii hapa. Kesho pia tutakuwa hapa ndani. Tunaondoka na goma inaitwa Naondoka ya kwake Rainmaker. Tunaondoka sisi. Wanangu mmetisha. Najua namna gani tunafanya hiyo. Mdomoni zinanitoka. Nasimama na dodoka. Pia naondoka. Pia naondoka. Pia naondoka. Pia naondoka. Sina biasa na kumwona. YouTube search kwa mavecy featuring Rainmaker, Niwewe.